tulikuwa kwenye mapumziko kidogo, sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, fani ya uchekeshaji inalipa Tanzania? Mtazamo wangu mimi naona kama inawalipa kwa sababu ni kazi ambayo wameichagua. Najua ndio inayowalisha, inawavalisha, inatunza familia zao. Ndio maana wanaifanya. Isingekuwa inawahudumia wasingeifanya. Mimi naona inawalipa. Kwa sababu ichukulia mfano mimi na kama Manzesi. Manzesi ninapokaa mimi kuna tuseme kuna baa. Ile baa ni ya mchekeshaji. Mchekeshaji huyo yeye ni comedy. Lakini kwa jinsi ya alivyo anaonekana ana manufaa kwa fani yake anayopitia, kwa sababu mpaka ana baa, ana kitega uchumi, ana nyumba. Kwa hiyo upande mwingine kwa wengine inawalipa. Ndio hapo wasanii wengi wanachekesha na nini. Lakini wale walionufaika waliotoka kujulikana kulingana sana yao ni wachache. Hapo lakini tuna vipaji. Lakini mimi nahisi kikubwa ni changamoto. Nahisi wanapata wanakumbana na changamoto nyingi sana. Mpaka huyo kufikia pale kwenye lenki ya kwamba okay, sasa hivi kitu inanilipa. Kwa hiyo kama ukichekesha kwa kufikisha jamii, kwa sababu hapo anachekesha tu hakuna kitu chochote, haikuwezi kukulipa. Lakini kama unachekesha na kwenye jamii wanajifunza kutokana na unapochekesha, inalipa. Kwa mfano ukiambiwa kiingilio 1050 kwenda kutazama mchekeshaji anachekwa, mchekeshaji anachekesha. Alafu ukaambiwa 1050 kwenda kutazama Bongo Livela. Bongo Flavor. Bongo Flavor. Unafanyaje hapo sasa? Unatoa kwenda kule ama kwenye hii ambayo inasema hivi? Mimi naona inategemeana. Na inategemeana na lile kundi ambalo lina manufaa kwako. Mimi naona kile kitu ambacho kinaweza wanachekesha lakini wanaelimisha jamii, naweza nikatoa hiyo nani 1050. Lakini kwa lile kundi ambalo naona kienda tu vitu vya ajabu ajabu, siwezi kutoa hela. Na telemusa kwanza abiria, alafu mada yetu inaendelea. Baada ya kutodomosa abiria, tunepakia abiria na mada yetu inaendelea kama kawaida. Kwa mimi hapa mimi nahisi watu wataenda sehemu nyingi kwenye kutoa hela kutokana na huyo mtu, kwa sababu kwanza ilifanya kutokana na uwezo. Sio kila mtu anaweza akaenda akachekesha. Umeona? Kwa maana hiyo pale mtu uwezo kwa kumweka huko 20% huko kwa mweka labda nani majuto, ukaambia mashabiki wengi wakaenda kwa 20%. Watu wengi wataingia kwa majuto kwa sababu ndo mtu, yani huyo ndo msanii ambaye anawika sana hapa Tanzania, anaonekana sana, 20% sasa hivi kapotea, umeona? Lakini ukisema hivi mweke Diamond huku mweke Kingwendu, watu wengi watafikiria Diamond katoa nyimbo mpya. Tena hivi anaba na company ya P Square. Watu wengi watenda wapi? Kwa Diamond. Hata kama ukiwaambia 1050 watatoa mnado wa nini? Hawamuone. Lakini ukiangalia huku, naomba kufananisha na Kazi ya uchekeshaji na kazi ya muziki zote ni kazi za fasihi. Na kazi za fasihi na kazi zake mojawapo kuburudisha, kuelimisha. Kwa hiyo tutegemee kwamba hatutaweza kulingana. Hata kwenye muziki tunatofautiana. Mwingine kama mimi napenda muziki wa injili. Mwingine muziki, yani kila mmoja na hisia zake. Kwa hiyo msitegemee kama mtalingana. Mimi nadhani kuna utofauti kabisa. Kwa hiyo itategemeana na yule anayewasilishiwa ile kazi ana mapokeo yapi. Tunaulizana, inalipwa? Mimi sijui, nikuulize wewe ndugu yangu. Haujui kama inalipwa? Yaani mimi ukibadilisha kuvaa mashuka, ndio utajua inalipwa. Utaua bendi na mpiga daramu. Tembelea pale kidogo kwa pembeni hivi ukaangalie kama inalipwa ama ilipi, alafu tutakuja mada yetu itaendelea. Hii bia ina kitu kinaitwa nani? Chemical. Masai. Njoo bwana Masai. Njoo. Na mke wangu anakubali sana. Anasema mke wangu leo amepata faraja kukutana naye. Kaa chini bwana. Mimi nampenda huyo mtu nikimwambia. Asante sana. Nafuatia kazi yako. Kule hapa kunywa bia kwa kwenda mbele. Hiyo. Pana ni kwenye kikombe. Hiyo nyingine ni hii hapa. Inabidi unywe umchekeshe mke wangu. Umchekeshe. Ikitoka hiyo nakupa bia, yani paka mwenye usande leo. Yaani ni pombe na nulia
tu nikunywe ili nimchekeze tu basi. Eh, unasema nimchekeze. Eh, mchekeshe. Hai. Masai nini? Ah, ngoja ngoja Masai. So hivyo, so hivyo bwana. Masai. Mimi napiga mtu chupa. Wewe unasema nimchekeze hivi. Wewe kwanza wewe unafanya kazi gani? Masai. Nikikwambia nikupe pombe nikutupe moja alafu ukubebe sege na kubali. Haya, acha madharau. Madharau. Mimi ambaye niniambia nipe pombe moja hapa ninyi wetu pombe nimchekeze mke wako niona ni sawa sawa. Wewe unaniambia ni pombe nichekeze mke wako. Makati mimi nachekeza nje na makati kama makati. Na wewe nikikuchekeza wewe na wewe unanichekeza naenda kuchekeza mwanangu. Wewe inalipa ili naona ile anasema inalipa. Wewe alisema nibadilishe, sibadilishi ngo. Hii kama vile ni nani yako? Kama vile ni namba ya gari. Mada yetu inaendelea kama kawaida. Ukiangalia wenzetu wa jirani wa Kenya, kuna wachekeshaji wengi wanafika mpaka wanasafiri sana. Kina Eric Omondi, kina nani? Tunawaona maisha yao. Labda Masai kuna tatizo gani? Njoo hapa na hawa wachekeshaji wetu wasifike sehemu. Kwa nini? Mimi naweza nikasema kitu kinachofanya wachekeshaji wetu wasifike mbali, cha kwanza kabisa elimu. Elimu hiyo bado, yani bado kabisa kwa wachekeshaji wetu. Kwa hiyo unakuta nchi za jirani wao wanafika mbali kwa sababu ya uchekeshaji wao. Kwa sababu sasa hivi lugha inayotumika ni Kiingereza. Kwa hiyo unakuta labda uchekeshaji wetu hapa Tanzania inatumika sana lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unakuta kwenda mbali ni vigumu sana kwa sababu anaimba Kiswahili. Ah, ile si anachanganya. Kwa hiyo pale kuna nguvu yeye anaipata ndio maana anafika mbali. Kwa hiyo elimu yani. Vichekesho vingi vinavyofanyika kwa hapa. Yaani utakuta mwingine amekaa kwenye TV anachekesha pale, unashangaa yule anafanya kitu gani. Kwa sababu hakukichambua kwamba hiki ninapochekesha ninalenga kuifanya nini jamii. Kwa hiyo anachekesha kwa sababu tukaamua kuchekesha. Hakuna ujumbe aliyotengeneza pale. Kwa hiyo baadaye watu kufurahia au kuburudika wanajikuta wanakasirika. Kwa hiyo bora badilisha hata channel. Sawa. Waimbaji vile vile, kuna mtu anatunga wimbo wa ajabu kabisa ambao hauna maudhui, pengine anatunga tu matusi. Kwa hiyo kwa sababu yeye kaamua kutunga anatunga. Kwa hiyo utakuta kipengele kikubwa ni kwamba mtendaji ndio anaweza kufanya kazi yake iwe ya thamani au isiwe ya thamani. Kwa sababu hata watu wa nje Waswahili wapo, ukienda Uingereza wako Waswahili wanataka kazi za Kitanzania. Kwa hiyo ukichekesha kwa lengo zuri, lazima watafuatilia kazi yako, watakuita kule. Kuna matamasha wataandaa. Waimbaji kwa hiyo wakina Diamond yao hawaitwi na wazungu, wanaitwa na Watanzania wenzao. Baada ya kuwatazama kwenye YouTube na nini, wanaona kazi zao zina maana, zinaeleweka, wanawaita kule. Kwa hata wachekeshaji wakiweka kazi zao zikawa vizuri, wataitwa popote. Ah, sema jamani, kazi ya kumfanya mtu acheke. Ni bosta muziki mpiki, anaweza asiimbe wewe ile midundo tu ukakanesa. Sasa bwana mpaka uende unaitwa kafukafu. Mpaka ukatekenye mabandama yangu, niseme hapa nicheke. Ah, yani kwanza mimi niseme tu. Yaani ni furaha sana pale pointi ambayo inatoa pale. Inasemaje? Wewe mtengenezaji wa ile kitu. Unayetengeneza ile. Mtengenezaji. Wewe mtengenezaji haipani kwani nasumbua sana. Haya. Hiyo makati unayetengeneza hiyo. Ukipeleka kwa watu, unakuta mtu anabadala ajengeze, anakujengeza anakukalisha. Sasa hiyo madada hiyo ni mtu ambaye anahesabia kama ni meli, anahesabia meli. Sio mimi nasikiri kwa upande wangu. Tembelea kwa site ya Facebook, andika hapo kama na wewe unaona kama mtu hii fani ya uchekeshaji Tanzania inalipa. Weka hapo. Na kama unataka kuenda kwenye ile Instagram, andika mimi basi tisa. Weka maneno yako hapo, alafu tutajibizana pale pale. Karibu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu. Ah, wewe kabla hujasema, mimi nawapeleka kwa haraka haraka, nilikuwa nataka nikukatize. Mbona nakumbuka? Sawa, mimi nawapeleka kwenye basket tukafahamu nini ambacho tunakwenda kujadili kesho. Habari yako mwana mini Buzz, hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, uwepo wa madawati unaweza kuboresha elimu? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi. Hapana, labda walimu wa wengi. Eh, kunaweza kuboresha elimu. Inawezekana, kwa sababu inasaidia wanafunzi, unajua kikuwa anakaa chini, anakuwa
hapa kitu, wanafunzi akiwa amekaa kwenye madawati anaelewa. Wanapokuwa wamekaa darasani, kuna baadhi wengine wanakuwa wako nyuma, wengine wapo kati, wengine wako mbele. Sasa kusema kwamba eti wakiwa wanakaa chini yote inakuwa ni vigumu kumuona mwalimu mbele wakati anafundisha. Mtoto anapokuwa anasoma akiwa amekaa chini anakuwa yani hajiamini, alafu anakuwa hawezi concentrate vizuri, mara amekaa amechoma amechafuka. Analeo mwalimu anafundisha nini, hata mbele kule watu wanaona kiulizwa maswali na wanajibu fresh tu. Aya, Masai alikuwa anataka kunikatiza nisiwape huo hodo, nisiwape hiyo mada ya kesho. Maliza sasa. Nikuwa atakatisa maneno ni kudibu ni wane ijeda. Mbuka kwa kumbuza. Tembelea Bongo 5, soma habari pale moto moto. Kipindi yetu unapatikana pale utatazama. Na kama unataka kuenda kwenye YouTube pia utupate. Unaandika tu mini basi Tanzania unatupata pale. Unatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu, tunamaliza kwa pamoja. Tunasema mini basi toa hoja.